inakaa kama watu wenye wako kwa hiyo commission, they don't know the history of the language of Kenya. Leo wamekaa, wamesema ukipatikana unasema jina Sipangwingwi, wewe utashikwa. Uhuru sahihi nasema Sipangwingwi, Sipangwingwi, Sipangwingwi. Uhuru sikia, ninasema Sipangwingwi, Sipangwingwi, Sipangwingwi. Maana ya Sipangwingwi, Uhuru sikia, Sipangwingwi inamaanisha kwamba Wakenya wanasema kwa kura ya mwaka huu they must enjoy the freedom of choice. Wawache wenyewe wajiamulie. Yeah. Na kama nyinyi watu wenye mnasema ati Sipangwingwi is a criminal word, let me teach you. Hakuna neno kwa Kiswahili inaitwa Sipangwingwi. Kwa Kiswahili neno ambayo iko inaitwa Sipangwi. Lakini kwa sababu Waluya huwa tuna corrupt Kiswahili, Waluya huwa tunasema badala ya kusema nipe tunasema nipeko. Kama upendi kitu, badala ya kusema sipendi unasema mispenda. Sasa Uhuru mtoto mwenye aliimba Sipangwingwi ni mtoto Mluya, alikuwa na corrupt jina Sipangwi, akasema kwa Kiluya Sipangwingwi. Nani kama ana arrest all Luyas kwa sababu sisi ndio tunasema Sipangwingwi.